kupeana rambirambi, ikaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku Mheshimiwa Mwadhi kuanza kuongea, ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari, na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa, na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia, sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao. Nafikiria magari ni mingi, hatuwezi kuhesabu kwa saa hii, lakini mmoja wapo ni ya the former deputy president. Gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya senator na pia ya marafiki wa familia hii, magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, viti zaidi ya viti 1000 zimeharibiwa zote, zimevujavujwa zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambao familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna jama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua. Tukaanza kuona za ile mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti ambaye yako kwa kiti amekuja akakataa kiti ya VIP. Amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pasuri. Akaketi pale kwa wahubiri. Kwa hivyo mimi nikaona kweli hakuna vile protocol ya MP mwenye amechalikuliwa anaweza kubali kwenda kukaa kwa wahubiri, aachane na hema ya VIP yenye imelizaviwa. What we have seen today is an attempted assassination of the former deputy president of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons. That was just a pretext. Lakini ile kitu tumeona.